Kule Brazil, tumeona fujo baada ya uchaguzi. Tumeona wale wanavamia bunge vile walivamia kule Amerika wakijaribu kwa kudhulumu demokrasia. Kwa kinena hapa, alisema wakati tulikuwa tunachagua Mheshimiwa William Ruto, walikuwa wanatazama na wakaona kwamba ni kama shetani alikuwa anaingia Bomas. Na maombi yao ikafaulu, tukapata kupita hayo majaribio. Mimi nataka niseme hivi, maombi si kitu cha kuchezea. Na tuko hapa, na ni jukumu letu tuweke foundation, kwa sababu tumeona majaribio kwa demokrasia yanafanyika hata kwa zile nchi tulikuwa tunafikiri zimestahimili. Sasa hapa, Bishop Dr. Lagat, kule Kentucky ulipoenda, ukasema walikuwa wameshika yule mdudu ama weevil. Mimi nataka niseme katika taifa letu, mdudu ni impunity. Mdudu ni corruption. Mdudu ni greed. Wale ambao hawataki kutii sheria na kufata katiba, wale ambao wanaingia kwa ufisadi na kupokonya rasilimali ya wananchi na kuitumia vibaya, na wale ambao wanatamaa ya kupindukia. Bishop, tunasema mtuombee serikali ya Ruto ipambane na hawa wadudu, impunity, ufisadi na tamaa, ili maisha ya Wakenya iwe sawa na sisi tumejitokea tufanye kazi chini ya Mheshimiwa William Ruto na tuendelee mbele, tujenge taifa nzuri.